Naumu 3:13 ndio msingi wetu wa neno malango. Inasema namna hii: tazama, watu wako walio ndani yako ni wanawake, malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako, moto umeteketeza mapingo yako. Tazama, watu wako walio ndani yako ni wanawake, malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa, sio kidogo, yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako kabisa. Tazama, watu waliokuwa kwako ni wanawake, malango ya nchi yako yako wazi kabisa. Zingatia neno kabisa. Malango ya nchi yako yako wazi kabisa mbele ya adui zako. Malango ya nchi, nimesema ni ardhi. Maana malango ya nchi yako yako wazi, sio kidogo, kabisa mbele ya adui zako. Tukasema kwamba kwa nini yako wazi? Ni kwa sababu haujaombea malango yako. Tukasoma Zaburi 69 pale kwamba waketio langoni unisema kwa maneno ya walevi. Nikasema kwamba walevi wakilewa huwa wanatamka maneno gani? Ni matusi, maneno ambayo sio. Neno la Mungu limetumia neno walevi kwa maneno ya walevi. Waketio langoni unisema kwa maneno ya walevi. Kwa sababu gani? Malango yako yako wazi, malango ya nchi yako yako wazi kabisa mbele ya adui zako. Nikasema Wakristo wengi hatunaga tabia ya kuombea malango. Kitu chochote ulichokimiliki kimepitia kwenye mlango. Hakuna kitu, kiwe cha kiroho, kiwe cha kimwili, vyote vinapitia kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku majira ya saa 7 usiku niko pale nyumbani kwa nasoma Biblia, na kuna vitu ambavyo naandika kwenye kitabu ambacho nilikuwa nakiandika, naendelea kukiandika. Nikapita kwenye YouTube nikakuta kesi moja ya kijana ambaye alipigwa na mwanaume kapiga kichwa kimebonyea, kumbe apiga ubongo mzima ukasuka. Tena kijana alifariki maeneo ya huku Mlamboto mbele. Chanzo ni mke alitoka huko, mume akawahi kufika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, funguo kuna sehemu inawekwa. Yule mke alipofika pale getini kuangalia sehemu ambayo funguo inawekwa, akaikuta imeondolewa, haipo. Akajua kwamba mume wake amerudi. Akaanza kupiga hodi, mume wangu ni mimi, nifungulie mlango. Mume amenyamaza kimya, akujibu chochote. Kama dakika nusu saa hadi saa, mume wangu nifungua, mume kakaa kimya. Wakapita vijana wawili wakawa wameketi sehemu upande wa pili. Yule dada akawafuata, hawajui kabisa, hawajui. Akasema, kijana, naomba unisaidie, ruka ukuta ukanifungulie geti. Yule kijana ruka ukuta kufika kule ndani, kumbe mume yupo anasikia kila kitu. Akamwambia, wewe malaya, sifungui geti, unatoka wapi saa hizi? Lakini yule alipohojiwa asema ni kawaida, mke wake anachelewa kurudi kazini. Lakini mume siku anasema, wewe malaya, umechelewa, unatoka wapi huko? Kwa yule kijana aliporuka ukuta, alipodondoka kule ndani, akutana yule mwanaume, akashambulia kichwa, piga, fuvu lilipasuka kichwa. Yule kijana ameenda kufia mwingine nani hapa Amana saa 9 sijui usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia mlango. Watu wote tunapitia kwenye mlango. Kwa huyu dada aliomba msaada, yule ndugu akamshambulia hadi kijana amefariki, ameshazikwa Jumanne huko kwao. Kijana miaka 18 kabla form 4 mwaka jana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
lakini yoyote ilikuwa atafutwa mlango mtu afunguliwe, maana Mungu asipofungua hawezi kuingia. Hivi unanielewa? Muulize mwenzako, unajua thamani ya mlango? Muulize tu hivyo. Hata kama uruke kwenye kuta, lazima utafungua mlango ili upite. Kuna watu kwamba mlipoteza funguo, ulivunja ukapita mlangoni, ukapita dirishani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana amekufa kwa sababu ya mlango uwe wazi, mtu apite. Wakitio langoni, malango yako wazi ya nchi yako. Nchi ni ardhi, pale nyumbani kwako yako malango. Isaya anasema hivi, hapata kuona uharibifu kwenye mipaka yako, kwenye malango yako ya nyumba yako ya nchi yako. Kwa hiyo adui atapata uhalali kama malango yako ya nchi yako yatakuwa wazi. Kuna watu hamna kawaida ya kuombea malango ya nyumbani. Ndio maana adui akipiga kombora inapita kwa watoto wako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, malango ndio kila kitu. Yako malango mengi. Andika aina ya malango, tutataja machache, yako mengi hapa nimeandika. Aina ya malango. Namba 1, taifa la Israeli ni lango kuu la Mungu kupitisha baraka kwa dunia. Lango namba 1, Israeli ni lango kuu la dunia, Mungu kupitisha. Biblia inasemaje? Atakaye bariki Israeli naye atafanya nini? Wakristo, atakaye bariki Israeli naye atakaye ilani. Sasa watu wengi, kuna watumishi na wasikiaga wanaipiga vita nini? Wengine watumishi wa Kristo wanaipiga vita Israeli. Usiangalie wale raia. Israeli iko madhabahu ya Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wachana nao wale watu walishamkataa. Wayahudi walishamkataa Yesu, na wakajuza watunga sheria, atakaye mtaja Yesu nini jina Yesu miaka 3 gerezani. Israeli Waisraeli hao Wayahudi. Sisi tunazungumzia Israeli kama mzaliwa wa kwanza. Israeli ni lango kuu ya baraka. Ndio maana Magufuli alipoingia tu, miaka yote alikuwa tuna ubalozi wa nini hapo? Wa Israeli. Alipoingia mzee akauweka. Fuatilia nchi yoyote yenye ubalozi wa Israeli, angalia uchumi wake. Hao Wakenya wanatushinda, miaka mingi wana ubalozi wa Israeli. Watu wengi hawaelewi Israeli ni lango kuu la dunia. Ndio maana jeuri ya Marekani ni Israeli. Ndio maana angalia dola ile, kuna chapa pale ya Israeli ya Marekani. Israeli ni lango la baraka. Ndio nasema atakayebariki Israeli naye atabarikiwa. Hata nchi fulani, siwezi kutajia jina ya hao wenzetu, walipanga kuipiga Israeli, waliungana kuipiga Israeli, lakini walishindwa. Hakuna atakayetokea kuifuta Israeli. Ukifuta Israeli dunia haipo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakwambia usiombe Israeli, ombea, iko madhabahu ya Mungu pale. Ndio lango kuu la baraka. Fungua Kutoka 4:22. Kutoka 4:22. Israeli ni mwanangu. Israeli ni mwanangu. Huyo anayesema ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Okay, endelea. Mzaliwa wa nini? Mungu. Anamwambia Farao, Israeli ni mwanangu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mpe ruksa aende akaniabudu. Israeli ni lango. Yoyote mwenye tabia ya kuombea Israeli, maisha yake hawezi kuwa. Kuna connect ulimwengu wa roho kati ya Israeli na nchi zote duniani. Nimekwambia nchi yoyote yenye ubalozi wa Israeli, kaangalia uchumi wake. Na kama uamini, anza kuomba leo, tamkia baraka Israeli. Usitamkie wale Mayahudi wale shamkataa Yesu.
Achana nao wale. Wewe unadili na ile madhabahu pale kama lango la dunia. Yoyote anapingana na Israeli kama lango hauwezi kufanikiwa jambo lolote. Jambo lolote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaendelea kwa hatari juu ya taifa, na kanisa liombi. Tunaruhusu malanga uharibifu juu ya taifa. Hatuombi. Kuna vitu vinaendelea ambavyo hao jamaa wako kibinafsi pekee, lakini Wakristo waombaji wanaacha malango hayo. Tumbua macho, kikinuka, Baba tunakusihi tusaidie. Kuna wakati silaha utengeneza, wakati hakuna. Sasa waombaji wengi wataka silaha wakati wa vita, utakungutwa, utapigwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lango kuu la baraka juu ya dunia Israeli. Kwa kama unataka baraka kwenye malango yako, uwe na tabia ya kuombea. Sio waombee wale raia wale, sio. Uwe pambana ile madhabahu kwa pale Mungu aliyeiweka ile ardhi ya pale. Mtoto mdogo hano Israeli anatengeneza simu. Mwanao anatengeneza nini? Toy. Anachezea tu kama kichaa, eti ndege. Unaweza kuona hivyo chizi au mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako akili. Mwambie mwenzako tena akili. Mtoto mdogo dakika 10 atengeneza silaha. 15 silaha atengeneza. Mwanao atengeneza nini? Yaani atengeneza nini? Unamnunulia tu matoi ya plastiki. Eti tina kuua toi maji yanatoka. Mungu atusaidie wa Tanzania. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.